DJ Sports. Naam, Simba wako Uturuki, wanacheza mchezo wao wa pili dhidi ya TURAN, lakini pia tumeweza kuona kwamba performance ya Simba Sports Club wakiwa katika mchezo wa Kirafiki, mchezo wa pili huo ambao wameweza kucheza. Kwanza nadhani tunafahamu waliweza kucheza na Zira, na tuliweza kuona kwamba mchezo uliweza kumalizika kwa goli moja kwa moja. Walitoka sare ya moja kwa moja na Zira, lakini haitoshi, Simba Sports Club wametafuta mchezo mwingine wa kirafiki wa kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha wanajijenga kuwa sawa. Na ukiwatazama Waturan wako vizuri sana. Kuna mchezaji ambaye wa kulinda sana anaitwa Dennis Marandi. Huyu ni mchezaji hatari sana kwenye kikosi cha Turan, ambapo Simba Sports Club inatakiwa wawe makini kweli kweli. Ni mchezaji ambaye kiukweli wa kimataifa, kiukweli ana performance nzuri, na ni mchezaji ambaye ni hatari anapokuwa kwenye anga za milango ya wapinzani. Hivyo Simba Sports Club nadhani ni timu ambayo wameichagua kwa ajili ya kujipima, ni timu kubwa. Lakini ukitazama kikosi cha Simba Sports Club ambacho amekiweka, nadhani mwalimu ana jambo lake ambalo anataka kuangalia. Ukiangalia maingizo mapya hawajaweka wote, kuna baadhi wamechambua, lakini kuna wengine wameingilia hapo kati. Kimcheki Moses Fili hakuwa vizuri kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, lakini mwalimu amemwamini na kumuingiza katika mchezo huu hapa wa kirafiki. Ina maana ni jinsi gani mwalimu, kuna baadhi ya watu ambao amewatazama kwa jicho la tatu ili kuwapima na kuwatazama hapo katika ubora gani. Pia tumeweza kuona kwamba kuhusiana na mchezo huo, moja kati ya kipenzi cha Watanzania, Luis Jose Mixon, ambaye hivi karibuni amejiunga na klabu ya soka Simba, bado hakuweza kucheza katika mchezo huo. Yeah, Jose Luis Mixon, ilikuwa ni vigumu sana mwalimu kumuanzisha leo, kwa sababu ni juzi tu kafika pale Uturuki, na maana tayari kwa mapokezi ameanza kupasha jana kwa ajili ya kuweka misuli sawa. Leo hii uwezo kumuingiza kwenye game na akaperform vizuri, kwa sababu ni muda mrefu sana Luis Mixon, tangu huko alikotoka alikuwa ni benchi, so hawezi kafika na kuingia ili kucheza. Kwa hiyo lazima kwanza apashe misuli kwa ajili ya kumtrain mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kumjenga vizuri mwili, ndipo mwalimu akishaona sasa yuko fit katika uwanja wa mazoezi anaweza akamuanzisha katika michezo. Kwa leo ilikuwa ni ngumu sana Jose Luis Mixon kuanza, kwa sababu ukiangalia wenzio walienda muda mrefu sana, wamefanya mazoezi mwalimu kawaona, lakini pia Jose Luis Mixon naye japo amefika jana amefanya vizuri kwenye mazoezi yake, lakini ilikuwa ni ngumu sana mwalimu kumwamini kwa siku ya leo. Ukitazama na Turani wako vizuri sana, ilikuwa ni ngumu sana Luis Mixon kumwamini, kwa sababu mwalimu hajaona kile kitu ambacho labda anakihitaji katika uwanja wa mazoezi. Hivyo ilikuwa ni ngumu kwa Mixon. Hao walioanzishwa, mwalimu tayari kuna kitu amekiona, na ndio maana amewaamini na kuwafanya waanze wao.